Habari za leo, tukiwa tunaendelea na mafunzo yetu ya kompyuta. Leo hii tuangalie ni kwa jinsi gani unaweza kuongeza au kupunguza mwanga kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo kama hivi unaweza kuwa unaiona kompyuta hivi afu kaona kama inaonyesha kama ina giza hivi, kama hauoni vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaja tu kwenye screen hapa uka right click, yani ukabonyeza cha kulia, ukaenda kwenye display setting. Kwenye display setting itakuja hapa. Hapa ameandika change brightness. Kwa hiyo ichapo ukiklik unabonyeza cha kulia. Na mwanga unakuwa unaongezeka hapo. Unaongezeka mpaka inakuwa inaonekana kama hivi. Au unabonyeza cha kulia kushoto. Kwa kama kwenye mouse hapa unaweza kuwa una scroll chini au una scroll juu. Au unaweza ka left click cha kwenye mouse afu na una scroll hivi. Kwa ukipunguza kabisa unaona hapo ni 0. Hapo ni 100. Kwa hiyo hiyo ndio kwa jinsi gani unaweza kupunguza au kaongeza mwanga kwenye hii screen yako ya kompyuta. Na video yangu ya leo imeisha hapo. Subscribe my channel ili uweze kupata video zaidi.